Hapa ni ofisi ya njijenge na kakuotas and waters. Ai, hapa mlitu enjoy bana. Mimi nimeunywa mavundi haribu yote laini ya una hitu ni mwajinda. Abu ambia vile nimesikirachi, nimecheza. Abu ambia. Hello. Naongea na andikuwa ta center of Kabondi. Mimi naambia vijana wenzangu wachane na Kabondi kwa sababu Kabondi naua. Mimi mwenyewe na cheki kusheki kama lightning. Kabondi chikunyu tena. Hata hiyo kunjijenga chijijengi tena. Mimi najijenga na kaugari, chukuma na nyama. Asanti. Ama hata omena.